lakini wamefariki dunia. Simuoni Karesma, simuoni Safina. Wote walikuwa ni vipenzi vyetu, tumewapoteza. Na yote haya yamesababisha mtu mmoja tu ambaye ndio mkuu wa shule hii. Sasa hivi umeshindwa kusaidia yeye. Watu wanazidi kuangamia huku. Naweza nikasema ni afadhali mimi, lakini still no. It doesn't matter. Hapana! Yeye akilini kabisa. I remember Saria. Uliniahidi utanisaidia. Uliniahidi utanisaidia. Lakini haijawa hivyo. Inaniuma. Nakula vyakula vichafu. Nafanya vitu vya ajabu vingi. Lakini yote haya ni kwa ajili ya mtu mmoja tu. Na nyinyi mnamfahamu. Kila mmoja anamwomba sasa na imani yake. Mniombee tafadhali nirudi kwenye hali yangu. Sahi. Please. Bwana nife. Na nyinyi pia mnataka mniue? Mbona mmesimama wote? Hapana! Msiniue! Msiniue please! Hapana! Nisameheni! Nilijua na nyinyi mnataka kuniua. Nisamehe! Nisamehe! Sahil, please nakuomba. Usiwe hivyo. Nimepoteza watu wangu wa thamani sana. Watu wa msingi sana wamepotea. Kama mimi nipo kwa ajili ya kutetea hawa wanyonge, mbona nashindwa kuwatetea sasa? Kila siku wanapitia shida. Matatizo kibao yanawakuta. Na mimi nipo tu. Mpaka najiuliza, kwani mimi nimeumbwa sasa? Mungu, ina maana amewapa nguvu watu wabaya waonee wanyonge? Ina maana hawahitaji kuwatetea hawa watu wema? Au kama mimi nimeshindwa kuitimiza kazi yangu, haina haja basi mimi kubaki kuwa hai? Sasa nabaki hai nafanya nini sasa? Kwa nini umeniumba yani? Umeniumba nije kuwatazama watu wanavyokufa? Nije kuwatazama watu wanavyoteseka? Umeniumba nije kufanya nini? Na kwa nini nashindwa kumaliza hiyo vita ya sababu ya mimi kuumbwa? Ina maana mimi ninakutegemea wewe, nguvu zangu zinakuwa ndogo kuliko watu ambao wanafanya mambo mabaya. Ina maana sisi ambao tumeamua kuwa wema eti tunashindwa kufanikiwa mbele ya watu wabaya. Inawezekana kweli? I'm sorry. Samahani sana Mungu. Naomba unisamehe kama nimezungumza maneno mabaya. Naomba unisamehe sana. Lakini tu hii hali inayoendelea mimi binafsi inaniuma. Naumia mno. Pia Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Nadhani mnielewa. Mipango yetu iko pale pale. Hamna kurudi nyuma. Lazima huyu mkuu Sakipombogo tumuonyeshe. Yeye ni nani kwanza? Anakaa anatishia watu amani. Si tunaimwogopa ni Mungu tu. Na wahakikishia mtaona kitachomkuta Sakipombogo.
Mimi najua madam umeaga. Una hasira. Nafahamu. Madam, sasa Mbogo. Sasa shikamoo. Morning sir. Kuna nini kinaendelea hapa? Hamna chochote. Tuko tuna discuss tu. Edgar, hebu sogea hapa. Una shida gani? Hapana, sina shida. Sawa. Madam. Yes, uncle. Madam. Yes, uncle. Unaitwa Madam nani? Naitwa Madam Masmin mkuu. Baba yako anaitwa nani? Mkuu. Taja. Anaitwa Ibrahim. Ibrahim. Masmini Ibrahim. Mama yako anaitwa nani? Mkuu. Mama tena? Changamka, pesa za cheo hizo. Aisha. Anaitwa Aisha. Masmin Ibrahim Aisha. Sawa. Wewe ni madamu mzuri sana. Unafundisha vizuri. Endelea kuwashawishi hawa vijana. Washawishi na vijana wengine tu, sio hawa peke yao. Ili waweze kufanya masomo yao vizuri. Sawa. Masomo mema. Madam, nini sasa? Mimi najua ile mipango yetu tulioipanga hapa, tukija tunatigwa mabomu tunamaliza. Hapo unajua unapiga zile pilike zako zile, unaweza kabembea hata kwenye zile ndevu. Madam, nini shida? Okay. Mbona unakaba? Hata kama mtu mpanga kufanya kitu, hawezi kufanya hadharani kama hivi. Sikiliza MK. Wewe usichokijua, adui yako hapasi kujua mipango yako. Sijui unanielewa? Yaani hatuwezi tukafanya jambo kwa kukurupuka. Mimi naelewa hata yeye hajui kitu. Umeona? Yaani haelewi chochote. Sasa sisi cha kufanya, tusimuonyeshe kitu chochote wala nini, mipango yetu iko pale pale. Lazima tumwangushe. Kwa hivyo unaniahidi nini? Na hakikishia Sakipombogo mimi lazima nimalize. Wala simuogopi. Pale unadhani pale kipindi ananiongelesha sijui ananioji. Nyewe mlikuwa muone. Niliona madam, niliona na kuogopa. Mbona tu hapo anaongea kwa mashaka? Najua madam, huwezi uniangusha. Na muamini kaga kwao. Kila mwanafunzi anapata haki yake. Shikamoo. Shikamoo. Shikamoo sana. Shubastet. Didege dikuru danki banda donda mtuma na bofu. Shumba meti. Mburu susu nusu. Boko ya kiboko. Dadi, nitoe kwenye hii hali. Nisaidie. Nitoe kwenye hii hali dadi. Wewe nani dadi yako? Niite Kipombogo.
ambaye siwezi kushindwa na kitu hata siku moja. Kamanda, wapeleke shuleni au wakasome. Ukasema shule. Ni wakati wa kuchukua hatua sasa. Tunapozidi kukaa kimya, hii hali inazidi kututafuna kila siku. Na itafika wakati tutakuwa na namna. Very serious, mimi nawaambia. Mbona mmeweka vikao huku nyuma? Nini kinaendelea? Sahil, bado nawaza tu msiba? Hapana madam. Lakini tunazungumza tu kuhusu haya ambayo yanaendelea katika hili eneo letu la shule. Hii hali sio ya kawaida madam. Ni vile tu wewe huamini kuhusu uchawi. Na wengi hapa hatuamini. Na sio kwamba wewe Madam Sapna hujui kwamba Saki Pambogo ni mchawi, unajua. Labda niseme tu hofu imetawala ndani yako. Kwa hiyo unashindwa kupaza sauti ukiogopa kwamba itakuwaje. Lakini jua tu, hofu huwa haijengi ushindi. Siku zote, hofu ni njia mojawapo ya kwenda kufeli unachokitaka. Sio hali ya kawaida. Sisi wengine tunazungumza kwa sababu haya mambo yametugusa. Yameshatuumiza. Tumeshawapoteza watu ambao wanatugusa kwa kiasi kikubwa. Dada yangu Safina yuko wapi? Yuko wapi Safina? Sio kawaida eti katika hali tu hivi mtu awe na mwenzie alafu apotee asijue alipoenda. Haiwezekani. Haiwezekani. Sio hali ya kawaida wanafunzi wadondoke tu hapa shule. Yaani wote hao wana kifafa hawa. Inawezekanaje jambo kama hili? Lakini sisi wenyewe tunakuwa watu ambao hatuamini. Sasa, huoni ninyi hamuamini kwa sababu haya mambo hayajawafikia ninyi kwenye uso wenu. Kuna siku jambo litakukuta wewe, utazungumza kama ninavyozungumza mimi. Mimi leo nimeamua kusema kama bubu anavyoamua kusema kwa uchungu wa mtoto wake. Sawa. Tunaamua kuyasema haya. Tutakaa kimya mpaka lini? Unataka mpaka siku uanguke wewe eti? Mpaka siku nikukute wewe ndio uamini kwamba sasa upo huu uchawi. Very serious mimi nawaambia. Shule yetu hii haiko sawa. Na anaiharibu hii shule ni mkuu mwenyewe wa shule. Sasa kama sisi hatuamini hapa, kama sisi wote hapa hatuamini, jua tutaendelea kuumia tu. Wewe Alfonsina wewe una imani ya dini? Madam, wewe ni imani gani? Kwa sababu hata hivi vitabu vya dini vyote vinatambua kuhusu uchawi upo. Biblia hiyo imeandikwa hiyo. Inaamini kuhusu uchawi. Qur'ani yenyewe inatambua kuwa uchawi upo. Mungu mwenyewe amesema. Na ndio maana pia akatuletea maandiko ya kujilinda dhidi ya huo uchawi. Na huo uchawi wanao watu ambao hawana nia njema, wanawadhuru watu wengine. Tunahitaji mpaka siku tatizo litukute sisi sasa. Kwamba sasa limekuvaa wewe mwenyewe, siku hiyo mdomo haunyanyuki, tayari ulimi ushaenda kushoto, kutoa sauti huwezi, kuongea tena huwezi, ndio nataka hivyo. Atakusemea nani utakapofika wakati kama huu? Atakusemea nani? Sawa, mimi nimekuelewa sana Sahil. Wanangu, ni nini kifanyike ili tuweze kutatua hili tatizo na changamoto kabisa iishe? Maana serikali yetu haiamini uchawi, kwa hiyo hatuwezi kupeleka hii kesi sehemu yoyote. Kwa nini naomba tuwaze nini cha kufanya ili tumalize hii changamoto kabisa hapa shule iishe kabisa. Cha kwanza sisi wenyewe hapa tutambue kuwa hiyo kitu kipo. Kwenye akili yetu tuamini. Tukishaamini kuwa tuna vita mbele yetu, basi tutakaa chini kutafuta njia ya kupambana na hiyo vita. Hata wale watu wachache waliojitoa maisha yao kwa ajili ya kupambana na huyo adui, watapata moyo na nguvu kwa sababu wanaamini kuna maelfu na watu wengi wapo nyuma wanampa yeye support ya kupambana na huyo mtu. Lakini kama tutakaa hatuamini, itakuwa sio rahisi. Yeah. Msubirini kwanza. Toba. Nyinyi mna akili vizuri? Yaani nyinyi mmenipeleka kwenye milima, si ndio?
Ile sikitonga ile Morogoro ile. Yaani mmeweza kumvunja huyu kuku kishingo. Sijui mnaniektia nyinyi, si ndio? Mnataka kuniteka na mimi. Mimi ni kamanda. Nimepitia mafunzo ya jeshi. Hamwezi kuniteka hata siku moja. Hamwezi. Yaani, jicho langu kipite treni. Wewe ulisema twende shuleni au? Na si ndo tunaenda? Wewe una akili vizuri wewe. Shule inaweza kuwa na milima vile? Lakini huko si ndo shule? Wewe zuzu wewe. Shule gani na milima vile? Isije ikawa nyinyi mnataka kuniteka mimi, si ndio? Hiyo ndo michezo yenu inaonekana ya utekaji. Sasa amri ni moja tu. Geuza twende shule. Twende shule. Mbona tufunge macho tuone. Nie. Huyu mtoto ana kichwa kama sanduku la maoni. Alafu eti nywele zake hazina akili. Amefanana na mwanangu Mistuba. Itakuwa ni mdogo wake? Bwana. Huoni adipo yake kama safuta vile vile. Hawa wanavyoonekana watakuwa watekaji hawa. Wanataka wamchukue mwanangu. Sasa subiri. Alfonsina. Baba yangu Angel. Yule hata ukimkimbiza huwezi kumfikia Alfonsina. Sahili aliwahi kukushauria kwamba neno la Mungu linapaswa kuishi ndani yako. Ili kitokea hata pale ambapo hauna Biblia, basi adui asiweze kukudhuru kwa namna yoyote ile. Lakini sio kwamba maandiko yote mimi ninayo kichwani. Yaani naitegemea sana ile Bible. Na nisipokuwa na ile Bible sasa Kipombogo atanifanya kitu kibaya jamani. Usiwe na mashaka Alfonsina. Hayo machache yanatosha. Kwa sababu kwa Mungu andiko moja lina nguvu kuliko milima yote unayoiona. Kwa hilo neno moja ulilonalo, ukilitumia kwa imani kabisa, wala adui hawezi kukushinda. Sawa? Mimi na imani tutaipata. Amina. Asante. Jamani, mimi tu nimechoka. Naomba mnirudishe nyumbani kwa mama yangu. Yaani mimi kazi ya jeshi yake ya Mungu, mimi nilikuwa sitaki. Nimepelekwa FFU kule. Nimepelekwa zimamoto. Yaani mimi nilikuwa sitaki kukaa. Sitaki kufanya kazi ya jeshi. Lakini mbisi tu mama yangu alinikataza. Mimi naweza kuuza pweza. Mama yangu anakaa kule pwani. Nilikuwa naweza vizuri yake ya Mungu. Na kama sasa hivi umesikia, nikipata mshahara wangu, haki ya Mungu, sitaki tena kazi. Nitaenda kuuza pweza, nitaenda pwani, nitaenda kuuza pweza. Wewe mbwila nini? Yaani kutembea kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi umechoka?
Pole. Nirudisheni tu nyumbani. Wewe kumbe mshamba wewe. Yaani wewe bado tuumie sisi, umuumie na ubinti. Unalialia yani kumbe wewe jinga. Wewe kumbe mkubwa ovyo kabisa, ni wewe akili una. Yaani wewe nimekushusha vyeo. Sijui afande gani. Mbona mnalumbana sana? Mimi nipelekeni kwa Sahil tu. Yeye ndo anaweza kanisaidia ugonjwa wangu. Wewe kwani kuko kishingo una akili yake ya Mungu, mimi nakwambia. Yaani hapa zako tumepotea njia, ona za kupeleka kwa Sahil. Da. Wewe kweli kitoi rafiki yangu. Yaani wewe kazi ya jeshi unatakiwa ugangamale. Yaani eti kweli unalia unataka tukupeleke pwani kwa mamako? Hiyo kwa mamangu pwani. Sasa angalia. Amna hata mwenye buku au buku mbili hapa. Je, nauma. Tupate kitu chochote hata tule. Tumetembea siku nzima. Mimi nilijua nyinyi mnataka kuniua. Wewe tutakupiga wewe. Samahani. Naomba niwaulize. Uliza tu. Nilikuwa namuulizia dada yangu. Anafundisha shuleni kwenu. Anaitwa Keke. Madam Keke? Wewe ni mdogo wake Madam Keke? Yeah. Kwa hiyo unataka kwenda shule kuulizia taarifa zake? Yeah. Basi twende tupeleke. Wewe Mishi. Njoni. Nyinyi hamnioni mimi? Shikamoo. Marhaba, jambo. Hatujambo. Nyinyi wakati mnapita mlikuwa mnioni hapa? Hapana. Msiwe na tabia ya kumpita mtu wakati mnamuona. Hususan mimi ni mwalimu wenu. Sawa? Wewe Aisha Ramadhani. Bila shaka, si ndio? Ndio. Wewe Amina Kebi. Si ndio? Ndio sasa. Wewe unaitwa nani vile? Mishi Lucas. Mishi Lucas. Nyinyi mnasoma darasa moja na Sahili, eh? Ndio. Hakika nyinyi wanafunzi mtakuwa mna akili sana. Lile darasa wanafunzi wanaosoma na Sahili wana akili sana. Sasa watoto wangu niwaambie kitu. Katika maisha yenu siku zote mnapomuona mkubwa amesimama kama hapa inabidi mumsalimie. Hususan mimi mwalimu wenu. Sawa? Sawa. Hebu naombeni mniokotee vijiti hapo hata viwili. Nivunjieni tu vijiti. Na vijiti haina shida. Hata kimoja kimoja. Vidogo tu, sio kubwa sana, kidogo dogo tu. Kila mmoja nipe cha kwake. Ewa. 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 Basi mnaweza kwenda. Nendeni. Sasa nitawaloga. Mtake msitake. Mbulu soso nusu. Mimi ndio Kipombogo. Sijawahi kushindwa na kitu hata mara moja. Sasa huyo Sahili wenu ni muone awatetee. Bure mbwi hawezi kuwatetea.
Kama mlikuwa hamnijui, mimi ndio Kipombogo. Wanaoniogopa wananiita domo la mamba. Sasa mnaokota vijiti mmenipa, mmejichongea. Ninafanya tukio moja baada ya lingine. Yaani hapa napiga dabali 2 in 1. Huku uchawi wa kibongwa. Sasa hivi naenda na uchawi wa kilimila. Mbavu. Hivi nyinyi hamuogopi? Shule nzima wote mnaniandama mimi nipo peke yangu. Hamna aibu. Sasa nawageuza shingo zenu wote, mnakuwa kama kuku vishingo. Na wakomesha. Kipombogo.